ngai waito ena ito ngai waito niwaite na niwaisi kila kile iloe eva mwena ito chila kuna kitu kiko nguvu yawe yapi hakuna kitu kinamshinda ambacho mbinguni na duniani kina nguvu kumshinda sisi binadamu uwezo wetu tuko chini ya Mungu wa kwanza hapo ndipo walikosea lakini tunaona Mungu akiwarudia ya Mungu kati yetu na Mungu yako sawa. We are created in God's image. Created in God's image. Kwa hivyo, faces. But they were still in his image. Naya uruma. Naya uruma. Ni katika inji yetu. Na amani, Mungu wetu ni wa amani. Kwa maana tukimpenda na upendo wa kweli, utakuwa na amani ya kweli. Ya kwamba tukimpenda Mungu yale tunayaona hapa na sitaki kuingilia na mnayajua na wote tunajua na nikela tuende nitewe na Kristo ikapengo na vichano cha maisha maito ombe na hitu isikana nikiasa isi wa Katoliki. Hicho chakula ni ekaristi takatifu. Tuende tuipokee. Atujalie nguvu ya kuwa pamoja naye na kuwa ndani yake ya Mungu. Kwa hivyo kinachokuzuia usipokee ekaristi takatifu na kunywa damu yake ana uzima wa milele. Kuna hadi nzuri kushinda hiyo. Kuna Kristo na kunywa damu yake ana uzima wa nini? Na maisha hayo. Ya kwamba Mungu alipopanga tuwe ukambani alijua kuna mvua. Wakati mwingine, si ni kweli? Na akatuletea mfereji. Nasi tukaweka sumu kwa mfereji. Na tukanyamaza. Wale wenye uwezo wananyamaza. Na sisi tulio huko chini, that is our lifeline. Let's think about it. Katika huu mlima mtakatifu, na nimeuita mtakatifu, kwa maana mara ninapokuja hapa, nakuta watu wakiomba. Na wale hatujui, wale mnatoka mbali sio wa Kristo peke yake wanakuja wa Katoliki peke yake wanakuja kuomba. Juzi nilikuwa hapa na kulikuwa na pasta huko ndani ya miji. Hakukuwa na loudspeaker lakini nilikuwa namsikia kabisa. Anatoa sauti kabisa kwa Mungu. Na kulingana na maombi yao yake na alikuwa mmoja. Nilikuwa namsikia akiwa huko ndani. Na naomba kabisa namsikia. Lakini kulingana na maombi yake, sidhani alikuwa Mkristo, samahani Mkatoliki, lakini alikuwa Mkristo. Kwa hivyo ni mahali ambapo panavutia watu. Wakati ninapotembea huko ndani wakati mwingine, nakuta watu wa madhehebu mbali mbali. Huko nani? Hapa tuje tuombe. Tuje tuombe. Tuwe karibu na mama yetu.